Maji, tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo watu watatu wamedhibitishwa kufariki huku wengine wakiuguza majeraha kufuatia mapigano mapya ya kikabila kwenye mpaka wa Kisumu na Kericho. Watu kadhaa ambao wanauguza majeraha mbalimbali wamelazwa hospitalini. Shambulio hilo linajiri siku chache kabla ya Rais William Ruto kutarajiwa kutua katika eneo hilo kwa ziara ya maendeleo. Tumpate mwanahabari wetu Rose Ngoe na mengi. Inaripotiwa shida ilianza Jumanne usiku wakati magenge yanayodaiwa kuwa na silaha na mishale yalivuka kutoka kaunti jirani na kuwashambulia wakaazi katika eneo la Kadianga Mashariki katika tarafa ya juu ya Nyakachi. Genge hilo lilizua hofu kwa wakaazi karibu na soko la Sondu. Na wale wanakuja usiku kama wamejiandaa na visale na vikuki na wakadonga. Wako na vitu mingi mingi ya vita. Watu watatu waliuawa papo hapo, watu kadhaa wanauguza majeraha ya mishale. Waathiriwa kwa sasa wanaendelea kupata nafuu katika hospitali mbalimbali. Mimi nilienda kununua breakfast. Watu wako wanakimbia. So venye nilikuwa narudi, hata hiyo breakfast sikununua. Hiyo venye nilikuwa narudi home ndio hiyo mishale kanipata nyuma. Maafisa wa polisi walikuwa eneo la tukio asubuhi ya leo kurejesha amani na usalama ndani ya eneo hilo. Wakati huo huo, viongozi kutoka eneo hilo wameitaka serikali ya kitaifa kuwakamata haraka washukiwa wa uhalifu waliohusika katika migogoro ya Sondu. We want the regime in power to suspend any other activities planned or ongoing and focus on stopping these killings. Tukio hilo limetokea wiki mbili tu baada ya shambulio jingine ambapo mtu mmoja alifariki na wengine 10 kujeruhiwa. Tunaona kama ni Somalia hapa Sondu. Sasa tunaomba serikali walinde sisi, wajaribu amani irudi Sondu kama kawaida tu. We need a solution to this thing. All the way from the president coming downwards. Shambulio hilo linajiri siku chache kabla ya Rais William Ruto kutua katika eneo hilo kwa ziara ya maendeleo. Rose Ngoe, NTV.